Yeah, angalia watu ambao niko nao hapa, super couple. Ah, msikisiane hapa bana. Donkeys naona sana. Kuna baridi lakini behave. Tumeona. Alafu acha wana wanaume vrutitiwa. Ninja man. Hello. Yeah. Ah, hizi pia si chache. Hizi pia ni mbaya. Ni ya 200 Gikomba. Ukirauka 200. So guys, uko kwani unatembea mguu tupu bro? Bro, hii kiatu ni by 150. Kwani unatembea mguu tupu? Tumbili wewe ni mweupe. Ukiauka 6 pale giko hizi unapata na 150. Ukichelewa tu na 1 hour. Na kwani Arimi zimepanda bei? Ah, tulia bro. Arimi siku hizi ni kitu nyeti ni lubricant. We Kabugi. So hii inaitwa Celeb shoe rank. I just want to know you are the most expensive pair of shoes you have in your collection. Most expensive. Mm. Ni huyo. Kiatu, usi dem kiatu bro, wea meiva bro. Imedani kumuuliza nani expensive kwa maisha yake. Cheki, jamaa dia natuwa bag ndi afikirie. I guess around 1500 ikienda sana man. Ama kiatu nilibuy kiatu kwanga 3K. Na siku wanajua Gikomba. Uligongwa. Siku nilibuy kamukuni, na siku wanajua Gikomba. Saizi kiatu expensive ni ya 1500 bro. Izi nzangapi izi? Hii ni ya 200, I guess ilikuwa sawa hapa. Walai, nilibuy Gikomba asubuhi mapema. So what people don't know is Gikosh bei uenda na time eh? Ukirauka prop hapo 4 na pia ujue lugha. Lugha hii ni kibai so 3. Nakumbuka nilikuwa nimeambiwa 18. So 18 Gikomba. It was 18 ama 2K. Mtu minus 1200. So usipojua hizi vitu unaweza inunua. Wewe hesabu kwa hiyo buda. Unaweza inunua huko la 2. No for real, ukiona Gikomba asubuhi mapema uambiwe price kama 15. Wewe minus 1200. Lazima sasa mwambie niko na foso ama treso. Hebu niambie manjumu fulani zenye uwezi va. Njumu fulani za siwezi va. Na viatu fulani zinakuwa hivi juu na kisol big hivi zimeenda hivi. Za jeje ama gani? Mimi si hizo viatu za jeje hizo. Mimi nataka kiatu naweza enda mji. Hapo unajua kana Nairobi saizi nataka mtu anachomoka man. Mimi nataka kiatu natoka mbio. Your dream shoes. Dream shoes kuna viatu nimekuwa nikiona. Ogao bina nazo. Gani hizo? Napenda official shoes. Sijui ni kiatu gani but mimi ni fan of. Ama hizi amevaa sai. Hizi ogao. Sijui ni wapi ogao anapitia. Unaweza ongea na hiyo kampuni yao. Inaitwa sijui Reginis eh. Reginis wako pale Imara. Njoo kwenda hapo man. Bro, unaweza enda. Yes, hiyo si shida. Lakini hizo viatu the least ni 25k. Tuko sawa hadi hapo. Bado unataka kwenda? Mimi ni influencer bro. Utawa market, check Reginis. Utawa tag. My name is Mkabugi, give me shoes, I'll market you. But hizo viatu zinanijenga mbaya. Na kuna kiatu fulani pia nilikuona naye. Ubaya sijuangi viatu. Mimi pia nakuinspire kwa viatu. Kuna kiatu nilipata naye last time, sijui ilikuwa inaitwa aje. Zile ma Louis Vuitton zile. Hizo. Zile kiatu ilikuwa safi. Zile niligongwa 7500. Si nilikwambia sita tag mtu yoyote. Sina do bro. Ile ni school fees ya mtu, nilichomua tu ni ngare ndo tupatane na wewe. Tumbili si ndio? Cheki. Sema hata ukianza show ya watoto nitakama. Tuseme wawili. Niite guest kwa show ya watoto. Si nitumie fees ya mtu mmoja. Situmia huyo mwingine unifanyie ile kitu tumbili. Lakini kitu nakupromise. Point yangu ni fees ya huyo mwingine. Wewe ni boy wangu sana. Ukianza show ya watoto nitakama. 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 Naweza kujibu hiyo swali. Shida yangu si namba ya watoto. Shida yangu ni nijue kama kuna fisi yenye imebaki, kuna mwenye yake imebaki. Wengine wajaanza shule. Unajua niko na watoto wanne wenye bado hawajaanza shule.
na kuna wawili hapo wenye wako nini play group. Wangapi? Eh? Wangapi? I am Cheryl. Bro, hebu niambie celebrity mwenyewe upendi shoe game yake usintaje hapo. Spendi shoe game yake. Na uko allowed kutaja demo. Hata yapendi shoe game yake Njugush. Hata yapendi shoe game. Hata yeye usema. Hata yeye usema yuva viatu tu ana nini. Kuna nini niliwatch yake akisema yuva viatu tu. But si ati sipendi. Apendi yake so. Hasa kuna wewe. Wewe acha kama singekuwa ungenitaja. Huko hapa na Nicholas Kioko kwa wapi? Akioko ni mtu wa sandals, huo naye si viatu. Anatembea mgutupu. Ningeuliza sandals celebrity upendi sandals zake ungemtaja. Hai, kuna yeye huyo hapo. Kuna njumu fulani wewe usemo kishika do hivi utakuja kuzishika, kuzibai. Zai, your mtuma, dream shoes. Mimi si mtu wa viatu. But umesema za na zipenda, but sasa mimi si mtu najua kiatu. Unaona wewe unaweza niuliza napenda ndai gani? Mimi si mtu atinko na kiatu na look up tu mzee. Na look up tu kununua ploti, man. Mimi ni mtu wa nyumba, mimi ni modo wa nyoba. Ado wa nyoba, wewe ni mtu proti maguta. mambo ya viatu jo. Anyway guys, it's been real with I am Kabugi and she is Cheryl. Rank these shoes guys out of 10. Na ni za 150 wakumbushe msirangu. Wacha wazi rank tu. But uzuri kamera yangu safisha wase. Unajua guys, mkiona hizi viatu in real life ama nitumia kamera ingine. Toka bana. Nikuweka na kamera pia ya kuchoma. Yeah. Hizi ni viatu za kuwalk away. Ndio hizo. She's walking away. She's walking away. Angalia. Bro, lakini hapo na ulibarikiwa mazeki. Join her. Do you take as your she walks away. That is not tulia. She's already a public figure. No, she's walking away. We don't record from that angle. Sorry. Okay, so. Sasa tunaona yeye ndiye anataka bro. Yeah? Get me someone. Yeah? Get me someone. But someone is getting you. Tulia. So guys, have a good day. We here kidogo. Nimeita hii couple manzee hapo wakamu wa nikontrolie lunch manzee njaa inanimaliza. So awangeweza kuji. Mimi nimekuja na njaa yangu. Awangeweza kujisimamia solo so wameshikana. Hey, by the way. By the way niliona mambo yako. Kwa wapi bro tuione? Kwa wapi tuione? Wapi zawadi? Mtu ako na check. Hizi vitu mnaokota mna save kuacha. So guys, huyu jamaa kwa dina kadi ya shule. I'm a student. When is student? Lakini maliza bro, maliza. Lazima. Maliza shule sasa. Nasema niachane na bibi nimeende shule. Sisi wote mko shule.